Habari zenu, wapenzi wa safari. Mimi ni Kati Hamlin na ninafurahi sana kuungana nanyi katika safari hii. Tunaelekea Quintana Roo, Mexico, mahali panapoahidi matukio, utulivu na mandhari ya kupendeza. Hebu fikiria maji ya rangi ya turquoise yanayong'aa chini ya jua la Mexico, magofu ya kale yanayosimulia hadithi za ustaarabu wa zamani na utamaduni mzuri uliojaa uchangamfu na furaha ya watu wa Mexico. Lakini Quintana Roo si tu sehemu ya mapumziko ya ufukweni jamani. Ni jimbo lililoko kwenye peninsula ya Yucatan, likipakana na Belize, ambapo bahari ya Karibea inakutana na msitu mnene wa Yucatan. Iwe wewe ni mpenzi wa matukio, mpenzi wa historia, au unataka tu kupumzika ufukweni na caipirinha tamu mkononi, Quintana Roo ina kila kitu. Jitayarishe kugundua cenotes zilizofichwa, ambazo ni madimbwi ya asili yenye maji safi kabisa yanayofaa kabisa kwa kuogelea na kuteleza chini ya maji. Na bila shaka tutachunguza miji yenye shughuli nyingi kama vile Cancun na Playa del Carmen, tukifurahia nguvu zao za kuambukizana kujaribu vyakula vitamu vya kienyeji. Vyakula vya Mexico vitamu kweli. Kwa hiyo funga mikanda yako, paka mafuta ya kujikinga na jua, na njoo nami tuchunguze maajabu ya Quintana Roo. Twende. Quintana Roo ni mahali pa kuvutia ambapo historia ya kale na anasa ya kisasa vinakutana kikamilifu. Hapa asili na uchangamfu wa jiji huishi pamoja. Hebu fikiria ukichunguza magofu ya Tulum yaliyosimama kwa fahari juu ya bahari ya Karibea. Ni pazia la kupendeza sana. Lakini Quintana Roo si tu magofu ya kale. Unaweza kujisikia upepo usoni wako ukiteleza kwenye kamba za zipu zinazopita msituni na kufurahia hisia ya kuruka juu ya miti kama shujaa wa filamu. Au unaweza kwenda kupiga mbizi ili kuchunguza Mesoamerican Reef, mwamba wa pili kwa ukubwa duniani. Utashuhudia mandhari ya kupendeza yaliyojaa rangi mbalimbali na viumbe vya baharini, kuanzia matukio ya kusisimua hadi nyakati za utulivu wa kina. Quintana Roo itakupa uzoefu mbalimbali utakao kushangaza. Hapa ni paradiso halisi duniani. Jamani, huu si utalii wa kawaida tu. Tutasafiri mbali zaidi ya hoteli ili kugundua uzuri halisi wa Quintana Roo. Tutachunguza maeneo yasiyojulikana sana. Tutapiga mbizi kwenye cenote zilizofichwa msituni na kukutana na wenyeji watu wema sana. Hebu wazia kuogelea kwenye cenote ambapo jua linapenya ndani ya maji, likiangazia stalaktiti na stalagmiti zilizundwa kwa maelfu ya miaka. Ni kama kupiga mbizi kwenye historia. Au vipi kuhusu kuchunguza Siankaan Biosphere Reserve, eneo la urithi wa dunia wa UNESCO? Ni paradiso halisi ya viumbe hai yenye mimea na wanyama wa aina mbalimbali. Unaweza kupiga kasia kupitia mikoko, kuona ndege wa kigeni na hata kukutana na mamba anayetajua. Matukio haya na mwisho. Hivi ndivyo utakavyohisi moyo halisi wa Quintana Roo, ukarimu wa watu wake na utamaduni tajiri wa eneo hili la ajabu. Itakushangaza kweli. Habari zenu jamani, hebu fikiria jua linachomoza juu ya bahari ya Karibea likipaka rangi ya dhahabu majengo ya mawe ya kale. Mesimama hapo juu ya mwamba, upepo ukiwapuliza mkitazama magofu ya Tulum. Jamani, hapa si hadithi tu kutoka kwenye kitabu cha historia. Tulum ulikuwa mji wa bandari wa Wamaya uliostawi sana, na leo ni eneo la ajabu la kiarkeolojia. Ni mojawapo ya maeneo yaliyohifadhiwa vizuri zaidi ya Wamaya yaliyoko pwani, na ni pazuri ajabu. Mnapotembea kati ya magofu haya, mnahisi kama mnasikia nyayo za
Wamaya wa kale waliotembea hapa. Ni kama jumba la makumbusho la wazi. Kwa hiyo, jandeni kuhisi nguvu za mahali hapa patakatifu. Tutazama ndani kabisa ya moyo wa Tulum. Jamani, hebu tuzungumze kuhusu lulu halisi ya Tulum. El Castillo hiki si jengo tu. Ni jengo zuri na kubwa ambalo linatawala mandhari ya Tulum. Hebu fikiria jengo lenye umbo la piramidi limesimama kwenye ukingo wa jabali. Chini mawimbi yanapiga miamba. Zamani, Castillo ilitumika kama mnara wa kuangalia au mnara wa taa, na pia ilikuwa hekalu lililotolewa kwa Mungu wa upepo. Unaweza kupanda hadi juu na mandhari kutoka huko ni ya kupendeza sana. Pwani inayoenea kwa kilomita nyingi na bahari ya Zumaridi ni kama picha halisi. Castillo ni ushahidi hai wa jinsi Wamaya walivyokuwa na ujuzi wa hali ya juu katika ujenzi. Kusimama kwenye ukingo wa jabali la Castillo, ukihisi upepo wa bahari ukipuliza nywele zako na kuangalia bahari kubwa, ni uzoefu huu wa kusisimua sana. Utapata msisimko mwilini mwako. Jamani, Tulum si Castillo pekee. Kuna majengo mengine mengi ya kuvutia hapa na kila moja lina hadithi yake. Angalia hekalu la Frescoes. Michoro nzuri iliyobaki inatupa taswira ya imani na maisha ya kila siku ya Wamaya, na nyumba ya nguzo, jengo kubwa, labda mahali ambapo watu muhimu zaidi wa Tulum waliishi. Unapotembea kwenye magofu haya, acha mawazo yako yafanye kazi. Jaribu kufikiria waliosimi kwa kosewo arowe, watu waliokaa na kufanya kazi hapa, sauti walizotoa, mila walizofanya, hata ndoto walizuta. Tulum si tu rundo la mawe ya zamani. Ni dirisha la zamani ambapo unaweza kuhisi maisha na historia ya Wamaya. Jamani, Tulum si tu magofu ya kale. Ni kuhusu hisia, nguvu na uhusiano tajiri na asili tunayopotea hapa. Baada ya kutembelea magofu, chukua muda kufurahia mazingira. Ni kama vile unapotoka kwenye jumba la makumbusho na unataka kupumzika kidogo. Tafuta mahali patulivu penye mandhari nzuri, funga macho yako na usikilize sauti ya mawimbi yakivunja miamba. Ni kama kwa Ipanema, lakini kwa msisimko wa Kimaya, na utahisi umeburudishwa. Au bora zaidi, nenda chini kwenye ufuo ulio chini ya magofu. Maji ni safi na ngavu, yanafaa kabisa kwa kuogelea au kuogelea na miwani, au hata kupumzika tu kwenye mchanga. Ni kama Karibea, lakini kwa historia ya ajabu ya Mexico. Tulum ni mchanganyiko wa historia, asili na utulivu ambao hautapata popote pengine. Sasa, jamani, tuende turuke mbele kwa wakati. Tuache yaliyopita nyuma na tuingie kwenye sasa. Karibuni Cancun, moyo wa Riviera Maya. Sahau kila kitu unachofikiri unakijua kuhusu Cancun. Ndio, ina hoteli kubwa na sherehe za likizo ya masika. Lakini Cancun ni zaidi ya hayo. Ni jiji lenye uhai, chungu cha kuyeyusha, tamaduni mbalimbali na lango la matukio yasiyosahaulika. Hebu wazia mahali ambapo bahari ya buluu inakutana na mchanga mweupe laini, ambapo harufu ya upepo wa bahari inachanganyikana na harufu ya mafuta ya kujipaka jua, na mdundo wa maisha ni wa haraka, wenye uhai na wa kufurahisha zaidi. Hiyo ndio Cancun. Jamani, mtashangaa.
Jamani, mko tayari kwa hisia zote tano? Kanchuni mahali ambapo hisia zako zote zitafurahia kweli. Rangi zake nzuri, harufu zake za kupendeza, na midundo yake ya kuvutia huleta uzoefu ambao huwezi kusahau. Hebu fikiria unatembea kwenye mercado, Pues chill, soko lililojaa vitambaa vya Mexico, kazi za mikono na zawadi. Harufu za viungo, ngozi na uvumba hujaa hewani, zikichanganyika na kuamsha hisia zako zote, kana kwamba uko katika ulimwengu mwingine. Na unapotembea mitaani, utasikia muziki halisi wa jiji, kuanzia bendi za mariachi zenye nguvu hadi midundo ya salsa kutoka baa na klabu za usiku. Cancun ni jiji linalocheza kwa midundo yake yenyewe. Cancun ni jiji ambalo halilali na kuna mambo mengi ya kufanya jua linapochomoza na kutua. Anza siku yako na machweo ya jua yanayong'aa juu ya bahari ya Karibia. Tafuta sehemu nzuri kwenye ufuo, jisikie mchanga kati ya vidole vyako na utazame anga likibadilika kuwa mahoro. Jua linapokuwa juu ni wakati wa kwenda ufukweni. Cancun inajulikana kwa fukwe zake za mchanga mweupe na maji ya rangi ya turquoise. Iwe unapenda kuoga jua, kucheza kwenye mawimbi au kufurahia michezo ya majini, fukwe za Cancun zina kitu kwa kila mtu. Jua linapoanza kutua, hakikisha unatembelea baa ya juu au klabu ya ufukweni huko Cancun. Je, ukifikiria Cancun, unafikiria tu fukwe? Kweli? Ni kweli na si kweli. Fukwe za Cancun ni nzuri bila shaka, lakini kuna uzuri mwingine wa Cancun ambao huenda hujui. Kama unapenda utamaduni, hakikisha unatembelea magofu ya El Rey. Magofu haya ya kale ya Wamaya yapo katikati ya eneo la hoteli na yatakupa fursa ya kuona historia tajiri ya Cancun. Na kama wewe ni mpenzi wa matukio, Cancun haitakukatisha tamaa kamwe. Ni mahali pazuri pa kuchunguza pamoja kama marafiki watatu. Safari fupi tu ya feri kutoka Cancun itakupeleka kwenye kisiwa tulivu cha Isla Mujeres. Sasa, ninyi nyote mnaopenda matukio, twende sasa kisiwa cha Cozumel. Ni kama hazina iliyofichwa huko Quintana Roo. Hebu fikiria kisiwa ambapo muda huenda polepole na maji ya buluu yanabubujika hadithi za zamani. Cozumel itazindua roho ya metafiti iliyofichwa ndani yetu. Jijumuishe katika mdundo wa polepole wa maisha ya kisiwa. Fikiria mitende ikitikisika, mchanga mweupe na muziki wa reggae ukicheza kwa utulivu. Ni kama paradiso ya kitropiki, lakini yenye mguso wa Kikorea pia. Pumzika, jichaji upya na upate amani yako ya ndani. Cozumel hakika itakuwa tukio lisilosahaulika kwenye kisiwa chenye haiba ya Kikorea. Sasa tuingie kwenye ulimwengu wa chini ya maji wa Cozumel. Ni paradiso kwa waogeleaji wa kutumia hewa na wale wanaotumia vifaa vya kupumulia chini ya maji. Juu ugundue Mesoamerican Reef, mwamba wa pili kwa ukubwa duniani. Teleza kupitia ulimwengu uliojaa viumbe mbalimbali vya baharini na teleza kwenye maji safi kama kio na furahia mchezo wa mwanga wa ya jua unaopenya kwenye matumbawe. Makundi ya samaki wanaogelea kati ya matumbawe, kasa wa baharini wenye madaha, stingray wadadisi na papa muuguzi wanaopumzika kwa utulivu. Viumbe hawa wote watakuvutia. Ajabu ya matumbawe makubwa ya ubongo
matumbawe maridadi ya feni na matumbawe ya kipekee ya pembe za ulungu. Uzoefu huu wa ajabu unakungoja iwe wewe ni mtaalamu wa kupika bizi au ndio unaanza kujifunza kuogelea na vifaa vya kupumulia. Cozumel ina kitu kwa kila mtu. Sehemu nyingi za kupika bizi zinakungoja uzichunguze kuanzia miamba isiyo na kina kwa wanawanza hadi kuta za kina kirefu chini ya maji na meli zilizozama kwa wapiga bizi wenye uzoefu. Kwa kuwa maji ni ya joto na safi mwaka mzima, unaweza kuingia kwenye ulimwengu wa kichawi wa Cozumel chini ya maji wakati wowote. Jamani, Cozumel si tu ya chini ya maji. Kisiwa hiki pia ni hazina ya historia, utamaduni na uzuri wa asili. Hebu tuchunguze ni nini kingine kinachofanya kituo hiki cha Karibiani kivutie sana. Jijumuishe katika historia tajiri ya Wamaya kwa kutembelea magofu ya San Gervasio. Hapa ndipo mahali ambapo zamani za kisiwa hicho zinasimulia hadithi yake. Tembea kati ya mahekalu ya kale na ujisikie nishati ya mahali hapa. Kodisha skuta au jipi na uchunguze upande wa mashariki wa kisiwa. Utapata fuo zenye miamba, cenotes zilizofichwa na fuo tulivu. Ogelea kwenye cenote au endesha gari kando ya barabara ya pwani. Jijumuishe katika maisha ya ndani ya San Miguel. Tembea kwenye ufuo, nunua vitu na uonje vyakula vitamu vya hapa. Na usisahau kujaribu kamba wa Cozumel. Ni ladha sana. Huko Cozumel ni muhimu kujiruhusu kuendeshwe na utulivu wa kisiwa. Ni wakati wa kupumzika na haya kuungana tena na maumbile. Chikute unayumba kwenye machela chini ya miti ya minazi, ukisikiliza majani yakitikiswa na upepo na kuhisi mawimbi yakipiga ufukweni, ukiwa na maji baridi ya nazi mkononi na jua likikupasha joto. Wasiwasi wako wote utaondoka kama wimbi la bahari. Unapotazama jua likizama ukipaka bahari ya Karibia rangi ya dhahabu, utahisi amani kubwa na kuishi kikweli katika wakati uliopo. Hii ndio roho ya Cozumel, mahali ambapo muda husimama, wasiwasi hupotea na unagundua wewe ni nani hasa. Habari jamani, tayari meona maeneo maarufu ya watalii yanayoifanya Cancun kuwa maarufu, sivyo? Lakini tukio la kweli kwanza tunapunduka kwenye njia za kawaida na kugundua hazina zilizofichwa ambazo watalii wengi hawawezi hata kuziona. Kwa hiyo jiandeni, hebu tuzame katika siri zinazoifanya Quintana Roo kuwa paradiso kwa wasafiri. Sahau umati wa watu na fukwe zilizojaa kama vile ufukwe wa Copacabana wakati wa mwaka mpya. Hebu tusafiri hadi katikati ya peninsula ya Yucatan, ambapo vijiji vya kale vya Mayan bado viko na cenotes mabwawa ya asili ya kuogelea yanang'aa kama vito vilivyofichwa. Roho ya kweli ya matukio iko hapa. Hebu wazia ukipiga makasia kupitia mikoko kwenye ziwa Bacalar, ziwa la rangi saba, ambapo maji hubadilika kutoka rangi ya samawati hadi zumaridi na yakuti. Au vipi kuhusu kuchunguza Rio Secreto, mto wa chini ya ardhi wenye maji safi kama kioo na miundo ya miamba ya ajabu kama stalactites na stalagmites pande zote? Huu ndio upande wa Quintana Roo ambao hautauona kwenye kadi yoyote ya posta, upande usiojulikana sana kwa paradiso hii ya Mexico. Kwa hivyo weka kando ramanina, fuate udadisi wako na jiandae kugundua hazina zilizofichwa zinazoifanya sehemu muhimu kuwa
ya kipekee sana. Jamani, Quintana Roo si fukwe na maisha ya usiku tu. Pia kuna nafasi ya kuzama katika uzuri wa asili pori wa peninsula ya Yucatan. Hapa utapata misitu minene iliyojaa uhai na maziwa yenye maji safi kama kioo yanayoakisi anga. Utapata matukio ya kichawi ambayo asili pekee inaweza kuyatoa. Hebu waza, unatembea kwenye hifadhi ya mazingira ya Sian Kaan. Hapa ni eneo la urithi wa dunia wa UNESCO ambapo chui wanazurura kwa uhuru. Jamani, sahau kuhusu njia za kawaida za watalii. Jijumuishe katika utamaduni halisi wa Quintana Roo, zungumza na wenyeji na uonje chakula halisi cha eneo hilo. Tembea sokoni, jadiliana bei ya ufundi wa mikono na uonje matunda ya kigeni ambayo hujawahi kuyaona. Jisikie nguvu zao zenye uhai. Tafuta mgahawa mzuri wa familia katika barabara ya pembeni, mbali na maeneo yenye watalii wengi. Agiza cochinita pibil au supu ya chokaa yenye kuburudisha, itakufanya uliwe. Na jamani, zungumza na wenyeji. Ongea na mhudumu wako wa mgahawa, muulize dereva teksi vidokezo, na hata ujifunze misemo rahisi ya Kihispania kama hola. Karibu yao ya joto itakaa nawe muda mrefu baada ya kurudi nyumbani. Jamani, hapa ndipo moyo na roho ya Quintana Roo ilipo, kuanzia magofu ya kale ya Wamaya hadi miji yenye shughuli nyingi, kuanzia maajabu ya chini ya maji hadi hazina zilizofichwa msituni. Paradiso hii ya Mexico ina kila kitu, kama vile mlo wa familia wa wikendi. Lakini video hii ni mwanzo tu. Matukio halisi huanza unapopata tiketi ya ndege na kupakia mizigo yako. Na kama vile ladha ya kwanza ya tteokbokki, utapata furaha ya kweli unapojionea mwenyewe uchawi wa Quintana Roo. Sasa, mnasubiri nini? Quintana Roo inawaida kama vile jogo anavyowika alfajiri. Jibu wito huo, anza safari yako na tengeneza kumbukumbu zitakazodumu milele, kama vile upendo wa Korea kwa kimchi. Safari yenu inaanza sasa. Jamani, safari yetu ya mtandaoni imefikia sehemu kikomo. Tumegundua magofu ya kale, tumeruka kwenye bahari ya kijani kibichi nini, na tumeonja vyakula vitamu vya mitaani vya Mexico. Tumehisi utamaduni wa mzuri, lakini uzuri wa kweli wa safari hapo kwenye unakwenda. Upo kwenye safari yenyewe na kumbukumbu tunazobeba mioyoni mwetu. Je, unakumbuka hisia ya kustaajabu uliposimama mbele ya El Castillo huko Tulum, au jua lilipochomoza juu ya bahari ya Karibea, wakati huo ambapo magofu ya kale yalikuwa yakimetameta kwa nuru ya dhahabu? Na vipi kuhusu msisimko wa kuchunguza ulimwengu chini ya maji wa Cozumel, wakati huo ambapo ulijizungusha na matumbawe ya rangi na viumbe wa baharini wa ajabu? Matukio haya yote yatabaki nawe kwa muda mrefu baada ya kurudi nyumbani. Quintana Roo si tu sehemu kwenye ramani, ni mkusanyiko wa uzoefu, mosaiki ya matukio, utamaduni na uzuri wa asili. Ni mahali panapokuita, kukutia moyo na kubadilisha maisha yako milele. Jamani, tufumbe macho kwa muda mfupi. Hakika kumbukumbu hizo zitarudi. Kumbuka hisia ya mshanga joto kati ya vidole vyako, ladha ya juisi safi ya embe ikitiririka kwenye kidevu chako, na sauti ya muziki wa mariachi ikienea hewani. Hisia hizi, kumbukumbu hizi, ndizo zawadi halisi unazochukua nani nyumbani. Mwangwi wa Quintana Roo utaendelea kuwa nani hata baada ya kurudi nyumbani.
labda ni joto la jua la Mexico likibaki ndani yenu, likiwafundisha kufurahia raha rahisi za maisha kama vile dolce far niente ya Kibrazili au kupumzika bustanini kama Mjerumani. O labda ni roho ya matukio iliyoamshwa ndani yenu huko Quintana Roo, hamu ya uzoefu mpya kama mtafiti wa Humboldt, hamu ya kugundua ulimwengu kwa macho na moyo wazi. Chochote kile, Quintana Roo inajua jinsi ya kuteka roho zetu. Ni mahali patakapoendelea kuwaunganisha na roho zenu, mahali patakapoendelea kuwaita ili kugundua tena uchawi na kuunda kumbukumbu mpya. Sasa jamani, mnasubiri nini? Dunia iko mikononi mwenu. Quintana Roo inawaita. Msiruhusu video hii iwe moja tu kati ya video nyingine mnazoangalia na kusahau. Ruhusu video hii iwashe cheche ya matukio ndani yenu. Nunua tiketi hiyo, paki mizigo, na jiandae kushuhudia majabu kwa macho yako mwenyewe. Gundua magofu ya kale kutoka ndani ya mito na bahari ya blue, na ujitumbukize katika utamaduni wa wenyeji na ugundue hazina zilizofichwa zinazokusubiri. Jamani, matukio yenu yanawasubiri. Yafanye yawe bora, yafanye yawe ya kukumbukwa, yafanye yawe halisi huko Quintana